is here. In this region, we are very happy with your work. Wewe rais endelea, kanyangia hapo, sisi tuko nyuma yako. Na tumesema saa hii hakuna uchaguzi, rais afanye kazi yake. Naibu wa rais afanye kazi yake. Governor afanye kazi yake. Mjumbe afanye kazi yake. MC afanye kazi yake. Siku ya uchaguzi ikifika, sisi tutaonana kwa kiwanja. Gokere modo na mwana mogogo. Kwa modo na mwana mogogo. No rawe na kada ko ngera chuo ya munyitire. Eh? Adwa nyoba itu. Niye ndenda gucokia gatho cia muthuri uyu. Ndenda gucokia gatho cia muthuri uyu. Tondu ma ni mwatuikire wega. Na twari uhoro wa ma muthuri uyu nani matuti ari handu wega. Ta niye madare handu acheke. Ni moida heta gutathia. Ginya gioka haga turaguta ithia andu mahereirwo ni mwaki tukahuru na tia gas. Tukiaga giyo tukinyarirwo no mukirugama na ithwe. Na ni uria mwatuikire. Handu haja beno nani na timu itu. Andu airia ini andu amathira. Kuma ngoro yakwa theini amukira ngatho ciakwa. Kiama ni kiriku. Kiama ni kiriku. Hiyo ndio chama yetu. Sisi tumetoka mambo ya ukabila. Na hatutaki mtu kusema tuunde ati chama yetu hapa Mount Kenya. Chama ya UDA mimi ndio naibu wapate leader. Na sisi watu ya mulima, shareholding yetu katika chama UDA is the largest. And that is our party under the President William Ruto. Tumekubaliana? Kwa hivyo sisi tutakaa kwa hiyo chama, nyuma ya huyu rais, tupelekane na yeye vizuri, tumusaidie, tumuombe, ndio afaulu. Nitwale kanirogo? Na rais amepanga mambo ya magutu, amepanga. Maji ya magutu, amepanga. Hii ya konyo, amepanga. Ya ruguru, amepanga. Kaimwenda katia doa ito? Kaimwenda katia? Kuna huyu kijana alisimama hapa kapigana na kafadha anaitwa engineer. Nimweka mwana kau. Na nilikuwa nimemwambia hii kijana. Sitikuwa nimemwambia. Mimi nikamwambia hii chama naitwa UDA inatembea kama mtu ya tana. Na itafagia mtu yeyote hata kama anatakikana. Akakataa kunisikiza. Lakini si mnajua mimi ni mzazi. Si mimi unajua niko huruma mingi. Sasa nimeongea na rais atapata kazi aende afanye kwa sababu ni engineer. Sindio? Sindio? Alafu sasa wewe kafadha ufanya fanya kidogo. Na huyu kafadha mpatie nafasi, sindio? Simpatie nafasi. Alafu hii vijana tutawalea. Hawa vijana huyu engineer and the other young leaders will mentor them and prepare them for leadership because that is our responsibility. Nitoi kwitha ni adwa itu. Nitoi kwitha ni adwa itu. Na huyu mheshimiwa wa Mumbi anajaribu. Anajaribu. Mimi, I want to say, kwa sababu mimi ni mtu niko na network kali. Mheshimiwa Mumbi, vile umepeana basari, kanyangia hapo. Kanyangia hapo. Kanyangia hapo. Hapo vile umepeana basari, watu wamefurahi. Simu wamefurahi? Watu wamenipigia simu, wananiambia hii kijana utuletea anaitwa wa Mumbi, anajaribu. Na pia wameniambia, wanafurahi vile anakinga serikali ikipigwa. Anaenda kwa TV, anadefend rais na mimi. Wewe sasa wa Mumbi, you are a young man, the future for you looks bright, wewe kanyangia hapo. Na wewe wa Mumbi kwa sababu ni mtu ya madhira, usiingie kwa siasa ya mehemehe. Sindio? Hii siasa ya kuenda kutangatanga huko, polito kutuwarisi, mwachana na ukaya madhe? Mwokuwa na ikana madhira kana vile kuhu? Aikana madhira? Wauma madhira, ukadhia na ilofi buge, ukacho? Nikuwa mwokuenda? Mimi wa Mumbi nakupatia free advice. Mimi nakupatia hii watu ya madhira mimi nawajua. Nimwakera nimone na vitu. Nimoko muhoera. Ayareke tuge harabea UDA. Wee hiyo kotika inegene. Eh? Wee are niki. Wakari hiyo leo kuo. Aya aya. Harabe. Harabe. Asanteni sana. Mwathani ya murathime. Gai witu amweke wega amura amugitire kuma kwedwari amwararamirie mihaka murore magokumia ni wega muno adwa nyoba ito sana.